Haya. Haya. Nyamira oye. Nyamira oye. Abantu ba mintombi ya mole. Kabisa. Nuna abantaba ya. Your Excellency, nataka nikukaribishe Gusii Land. Mimi kama msemaji wa Omo Gusii na ukaribisha Kisii na haya maendeleo tunataka. Pili, Your Excellency, nataka niseme hivi. Mimi siku mbili zilizopita nimekuwa deputy party leader wa ODM. Kwa hivyo, Your Excellency, kwa wale watu wako mbele ni wewe na mimi. Kwa sababu wewe ni party leader wa UDA na mimi ni deputy party wa ODM. Nataka tushukuru. Na mnisikize mzuri, ndugu zangu. Na nimba iwete. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi kama jamii ya Omo Gusii tuko tayari kushikana pamoja ndiposa tuhakikishe kwamba maendeleo yameletwa. Maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima, maendeleo ya university. Na vile vile, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hili la mwisho. Tafadhali, ukiwa huku kwetu Kisii, hatuna shamba, kuna shamba. Kwa ghamu yako ya ofisi, hii mambo ya affordable housing, it could have fitted well with the Kisii community. Kwa sababu hapa shamba imekuwa shida. Ama tuko na shamba? Mwisho. Mwisho, ndugu zangu, Wanyamira, wakati wowote ule, ile keki ya national, Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira. Ama vipi? Mheshimiwa Rais, ulitupea waziri mmoja kule Kisii. Ikiwezekana hapa Nyamira, angalia kama utaweza peana. Sasa mjajua ni nini nauliza? Hata kama ni PS, akuje kutoka wapi? Nyamira. Sindio? Mheshimiwa Rais, mwisho nataka nikuuliza tafadhali. Wewe ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali, lakini tumepea watu wetu wafanye wewe na kazi. Let us strengthen the democracy. ODM, unajua ulikuwa katika ODM? Na ninaona hapo UDA kuna shida. Wewe ukifika mbele ukipata ni mbaya, mimi kama deputy party leader wa ODM na ukaribisha kuja tuongee. Ama vipi? Si ndio? Ni wangapi wasema kwamba tuongee na Mheshimiwa Rais kwa mambo hayo? Asante, na Mungu awe na wewe. Asante. Hapa niko na viongozi wengine wengi. Huyu Simba. Imetosha. Haya, wananchi wanasema nionyeshe wale wengine. Huyu Simba amesema maneno namna hiyo. Sasa wewe Simba, kabla wewe haujanikaribisha kwa ODM, nyinyi tayari mumeketi chini ndani ya UDA tayari, vile mnaona. Si hawa watu ni watu wazuri? Na tumekubaliana, si namna hiyo? Hatuja kubaliana ya kwamba chama ya ODM ama tumetengeneza coalition. Hapana. Tumekubaliana ya kwamba tutafanya kazi pamoja, ile kazi ambayo itafaidi wa Kenya wote. Si namna hiyo? Kwa hivyo msikue na wasiwasi, sisi tutashirikiana. Kazi yangu ya muhimu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha Kenya iwe moja. Mnasema tuunganishe Kenya iwe moja, sio? Si ndio? Na mimi nataka nishukuru wale wote ambao wamekubali
tufanye kazi pamoja kwa minajili ya kusukuma maendeleo ya Kenya mbele. Inafika mahali ambapo ya muhimu sio faida ya kiongozi ama sio faida ya chama, ya muhimu ni faida ya Wakenya wakiwa pamoja, Wakenya wa taifa letu la Kenya. Ya muhimu ikawa ni inchi yetu ya Kenya tuweze kushughulikia mambo ya maendeleo. And that is a moment like this in the history of Kenya where it doesn't matter what it benefits a leader or a political formation. It matters what it benefits the people of Kenya and the great country that we all love, the country called Kenya. Namna hiyo ama si namna hiyo, watu wa Nyamira? Tumekubaliana? Hapa niko na viongozi wengine, niko na mheshimiwa Osero. Huyu Osero, huyu ni mbunge wa kutoka hapo Borabu, mpigeni makofi. Hapa Borabu. Si namna hiyo? Hapa niko na mama anaitwa Mayaka. Pigeni makofi. Hapa niko na Steve Mogaka. Anatoka West Mugirango. Tabadhali, naweza keti. Tabadhali. Aya. Hapa niko na ndugu yangu mheshimiwa kutoka Kisii, Nyaribari Masaba. Mpigeni makofi. Very good. Hapa niko na kijana anaitwa Kibagendi kutoka kule North Mugirango, Kitutu Chache South. Asante sana. Niko na mbunge wetu, mbunge wa Bobasi. Mpigeni makofi huyu mungwana. Asante sana mheshimiwa. Niko na Alpha Miruga ambaye ni mbunge wetu wa kutoka kule Ogembo. Niko hapa na mbunge wa kutoka Kinangop. Huyu anaitwa Zakaria Kwenya Dhuku kutoka kule Kinangop kule Nyandarua. Niko na mbunge wa kutoka kule Kuria. Huyo ni mbunge wa Kuria East. Mpigeni makofi. Niko na Solicitor General wetu. Huyu mungwana anaitwa Shadrack Mose na ni mtu wa hapa Nyamira. Hapa niko na Osoro. Mbunge wetu wa kutoka South Mugirango, patia yeye aongee dakika moja. Uko na leseni ya raia ya kuongea? Hey, university ya Chararia. Hey, university ya Chararia. Hey, university ya Chararia. Hey, university ya Chararia. Ngoro kia mahoko bari wabate university ya Chaga kwazira Chaga ira. Lakini your excellency, tazungumza pia neno tu moja peke yake ambapo wenzangu wamezungumza. Wenzangu wamezungumza, wamesema kwamba tufanye balancing Kisii pamoja na Nyamira. Waona tin ekengo kwana seke gusia bana ba minto bari ba ajiro DM na baro ba igwe. Omugaka kurumate nerenko egwara mabaga. Ekero mwana mito simbago sabe president. Na ande tiga sabe omwana minto korukura iro dinga nere kurumate ari akwa 928 ega seito. Erebiya go sere bobe. Egere tokurwaniraga erorwanira moinari onyore twanyorira arakabere. Na omwanjira nere baigo. Rakire university ya Chararia. University ya Chararia. Mbia mano sana. Watu wa Kiabo, Kiabo Nyoro, watu wa North Mugirango, tumekubaliana jameni? Munasema tutembee pamoja? Huyu mbunge wenu Nyamoko mtamshikilia? Bisa. Ebu niole wala anasema atashikilia. Na mimi nataka niwahakishie huyu mbunge wenu, lakini wewe Nyamoko, ile maneno mimi naongea na wewe kwa siri, usuwe unakuja mwambia huyu jamaa. Niko na wasiwasi hata ile ingine nilisema atakuja kuambia tena. Si apeleke mimi pole pole? Ama nyinyi ndio mmemwambia anikimbize? So watu wa North Mugirango, mimi nataka niwaambie asante sana. Thank you very much. Mungu wabariki jameni na nawapenda sana. Thank you very much.